of the resilience of the olive plant. That's why in the desert they grow. On the rock they are growing. What is the capability they have for growing? They are able to launch their roots deeper. And if the olive fruit, the olive oil, is the biblical symbolism of the flow of the anointing of the Holy Spirit, then the Lord is saying in this scripture, from ankle deep to the knee deep to the waist to a river, he's saying that the Holy Spirit of God is able to launch the church to the extent that the church can now withstand the wilderness of repentance that we have entered in as the body of Christ. Let me continue here. What do I mean by wilderness of repentance? The days are evil and time is short. That means these are the days when, if the church is not well rounded, well grounded, well embedded, well launched, she can be swept away by the darkness. The forces of darkness of this dark world. Listen to me, precious people. Very carefully here. Again. You can see in Ezekiel 47. He says, I will pour into the church the life of God. That's powerful, somebody. I will pour into the church the life of God. But if you look carefully, when the Lord was speaking to Israel about renewing her life in Ezekiel 37. In the valley of dry bones, you could see that that was the symbolism of Israel in captivity. When Israel had no visitation, when there was desolation, there was no hope, no worship. And then you see him promising them that he would bring back and give them life. And he sent Ezekiel to prophesy to the breath, to the four winds, to the four winds of the earth. He went to prophesy to the breath. That is the Holy Spirit. So you could see, even in Israel, the symbolism of Israel here, that when they were faced with lifelessness, desolation, exile, captivity, then the Spirit of the Lord became the resuscitating force. Then how about the church today? When I look at the church in the United States of America, I see a church whose bones are too dry and the hope is gone. I see a church that is desolate. I see a church that now is involved in malpractice to make up
for the shortage. Marketplace. Selling things. False prophets. Lying to them. In Europe the same. I see homosexuals in the US anointed. I see homosexuals in Europe being anointed to be pastors. I see gay friendly churches. I see a dry bone. The dry bones in Europe. The dry bones I see in the US. I see dry bones in Australia. And in the nations of Africa. So the Lord is saying, at a time when the tent is destroyed, as it was with Israel, as He promised to renew the breath, to bring back life, to resuscitate the nation, the army of God. So will it be with the church this year, that the Lord is going to remember the dead church and renew the life of God into the church. Only the life-giving spirit of the Lord can bring the life of God into the church. But what does the life of God do in the church? We know that the life of God is immortal. The life of God is imperishable. The life of God is incorruptible. Then that means that this year, for those who will be blessed enough to see the open portals, when the life of God flows into the church, the Spirit of the Lord, He will bring immortality in the church. He will bring immortality into the church. Imperishability in the church. Incorruptibility in the church. He is going to remove decay, in other words. What does it mean to remove decay? That means he's going to change the value systems of the church. That the church may now focus on the immortal, on the incorruptible, on the imperishable. In other words, that the church may now focus on eternity. This year, 2012, for those who will be blessed enough to be visited before the Messiah comes. Listen, precious people. In other words, the Holy Spirit flowing in the church by changing the value systems this year from corruptible to incorruptible, from perishable to imperishable, from mortal to immortal. That means He is going to bring the wisdom of God into the church. But what is the wisdom of God in the church? In the book of Job 28:28, He says, behold, it is the fear of the Lord that is wisdom. So in other words, the children of God, the sheep of Christ, this year you are going to take more and more, incorporate more and more of the fear of the Lord.
kumuogopa Mungu into your life. Katika maisha yenu. The radiance of your life. Kung'aa kwa maisha yenu. Is going to be the fear of the Lord. Inaenda kukua kumuogopa Mungu. Let us move on. Ebu tuendelee. How does that happen? Je, inafanyikaje? The Bible says. Biblia yasema. That any focus into eternity. Ya kwamba lengo lolote la umilele. Is equal. To focus on righteousness. Na kulenga katika uhaki. Because only righteousness. Kwa sababu ni haki peke yake. Lasts forever. Inadumu milele. Even in Isaiah chapter 9. Hata katika Isaiah 9. Verses 6 to verse 7. Mstari wa 6 hadi wa 7. When he was crowning. Wakati alipokuwa akiweka kirauni. And beautifying the reign of the Messiah. Na kurembesha utawala wa Masihi. He was saying. Alikuwa akisema. He said. He says that he will bring a reign, a glorious reign on the throne of David, by establishing justice and righteousness and upholding it with the zeal of God. Which means this is the year of righteousness. Kumaanisha huu ndio mwaka wa uhaki. If you want, you can pursue righteousness. Kama unataka unaweza kufuatilia uhaki. If you don't want, you can say I don't want that righteousness. Kama hutaki unaweza kusema si utaki wa uhaki. But if you are wise. Lakini kama wewe una hekima. Wisdom of God. Hekima ya Mungu. You will pursue righteousness this year. Utafuatilia uhaki mwaka huu. Because this year. Kwa sababu mwaka huu. The church will have to focus on eternity. Kanisa italibidi litazame umilele. Even Kenya. Hata Kenya. Look at the nations gathered here. Angalia mataifa yalokusanyika hapa. When they saw the visitation here today. Wakati waliona mtembeleo huu hapa hivi leo. And they were astonished. Na wakashangazwa. And they said. Na wakasema. Does it mean this has been happening here? Je, inamaanisha haya yamekuwa yakifanyika hapa? And yet we are not aware out there. Na ili hali sisi hatujui kule nje. Even Kenya. Hata Kenya. You have taken it for granted. Umeichukulia kimuzaha. But this is the year. Lakini huu ndio mwaka. To uphold righteousness now. Kushikilia uhaki sasa. Because otherwise. Kwa sababu la sivyo. Familiarity. Kuzoeana. Will contempt it. Itaharibu. You see that? Waona hiyo? This year even Kenya. Mwaka huu hata Kenya. You have to hearken unto the righteousness of the Lord. Itabidi muitikie uhaki wa Bwana. I want to read the book of Isaiah. Ninataka nisome kitabu cha Isaiah. And finish with one last function of the Holy Spirit. Na nimalizie kwa kazi moja ya mwisho ya Roho Mtakatifu. I want to begin with the book of Isaiah. Nataka nianze na kitabu cha Isaiah. I have taught on 26. Nimefundisha kuhusu 26. On the rapture of the dead. Kuhusu kufufuliwa kwa wafu. And you see, oh, let me just read it for the sake of those who are from foreign countries. Nisome tu kwa ajili ya wale ambao wametoka nchi za ngambo. I want to get to Isaiah 32. Ninataka nifikie Isaiah 32. But for now I want to begin from 26. Lakini kwa sasa ninataka nianze na mlango wa 26. Isaiah 26. Isaiah 26. I'm reading from verse 19. Nasoma tangia mstari wa 19. I'll just summarize because this I've taught in the vision of the rapture of the dead, right? Nitaiweka kwa muhtasari maana nimeifundisha katika maono ya ufufuzi wa wafu. Am I, Dr. Njoro, am I wasting your time, you people? Je, Dr. Njoro, napoteza wakati wenu? I have an audience here from other nations. Niko hapa na watu kutoka kwa mataifa mengine. So that's what I said, you can easily contempt this. Hicho ndicho nilisema kwa haraka kinaweza kuichafua hii. Isaiah 26 verse 19 I read. Isaiah mlango wa 26 mstari wa 19 nasoma. But your dead will live. Lakini wafu wenyu wataishi. Their bodies will rise. Miili yao itafufuka. You who dwell in the dust. Ninyi mnaokaa katika mavumbi. Wake up and shout for joy. Amkeni mkapige kelele kwa furaha. Your dew is like the dew of the morning. Umande wenyu ni kama umande wa asubuhi. Let me stop there first. Hebu nisimame hapo kidogo. He describes here.
anaelezea hapa a very important phenomenon of the Holy Spirit. Tukio la muhimu sana la Roho Mtakatifu. He describes here anaelezea hapa what Jesus meant. Kila ambacho Yesu alimaanisha. When he said, aliposema, I have overcome the world. Nimeushinda ulimwengu. Then he said, kisha akasema, that the same Holy Spirit. Ya kwamba Roho Mtakatifu yule yule. Who helped him to overcome? Aliyemsaidia kushinda. Is available to you the church. Yuko kwenye pia kanisa. That you too may overcome. Ili nanyi pia mpate kushinda. But he's saying, lakini anasema, that when the time of the coming of the Messiah draws nigh, ya kwamba wakati wa kukuja kwa Masihi kutakapokaribia, there will be a visitation of the Holy Spirit. Kutakuwa na mtembeleo wa Roho Mtakatifu. And he calls it the morning dew. Na anaiita umande wa asubuhi. We know that the morning dew is fresh. Tunajua kwamba umande wa asubuhi ni mbichi. Fresh means cold and drinkable and nice, clear. Mbichi inamaanisha ni mzuri na nadhifu, inaweza kunywewa. Ni baridi, unaweza kutamani kukunywa wakati unafunga. Ni baridi, unaweza kutamani kunywa wakati unapofunga. If you look at the leaves of sukumawiki, ukiyatazama matawi ya sukumawiki, in the morning, asubuhi, and you see a lot of dew on them, na uone umande mwingi juu yake, and let it be that you have been fasting and you are on your seventh day of dry fast. Wacha iwe kwamba umekuwa ukifunga na uko kwa siku yako ya saba ya kufunga kavu, and you look at the dew, you feel like to go drink it, right? Na unaitazama ule umande, unahisi kana kwamba uende ukaunywe. But when you wait until 10 a.m. lakini ukingojea mpaka saa 4 ya asubuhi, that dew is not fresh again. Huo umande sio mbichi tena. You'll find some of it has evaporated. Utapata ingine imeyeyuka. And you'll find that the little remaining is kind of muddy, some dust is on the water. Na utapata iliyobakia kidogo ni kana kwamba ina chembe chembe za vumbi kwenye hayo maji. So he describes the visitation of this hour. Kwa hivyo anaelezea mtembeleo wa saa hii. As the morning dew. Kama umande wa asubuhi. That comes to resurrect the dead church. Ambayo inakuja kulifufua kanisa lililokufa. The physical resurrection. Ufufuo wa kiasilia. And the spiritual transformation. Na ubadilisho wa kiroho. Of the holy Christians who have died and buried. Wa Kristo watakatifu waliokufa na kuzikwa. In other words, he calls them asleep. Kwa maneno mengine anawaita waliolala. That is part of what he's talking about here. Hiyo ni sehemu ya kile anachonena hapa. But another part. Lakini sehemu nyingine. He is also talking about the dead bones. Pia anaongea kuhusu mifupa iliyokufa. The dry bones in today's church. Mifupa iliyo mikavu katika kanisa la sasa hivi. The bones that have no hope. Mifupa isiyo na tumaini. And all the hope is gone. Na tumaini lote limekwenda. And desolation is throbbing in the church. Na ukiwa uko katika kanisa. He says when the morning dew comes. Anasema wakati umande wa asubuhi unapokuja. And it normally comes around 10 p.m. 11 p.m. Na kwa kawaida inakuja yapata saa ya usiku saa 5 ya usiku. Before the midnight hour. That the morning dew, kwamba umande wa asubuhi, will refresh, italeta upya, will prepare the church, utaliandaa kanisa, prepare you, itawaandaa, that when the midnight comes, ya kwamba saa sita usiku inapofika, you may be found alive, awake. Mupatikane mukiwa hai. But what amazes me here, lakini yanishangaza hapa, he talks about shout for joy. Anaongea kuhusu pazeni sauti kwa furaha. Because of the morning dew. Kwa sababu ya umande wa asubuhi. A restored church. Kanisa lililorejeshwa. A healed church. Kanisa lililoponywa. Is a restored church. Ni kanisa lililorejeshwa. Today here. Leo hapa. We saw how the Lord is healing the church in Kenya. Tuliona jinsi Bwana analiponya kanisa la hapa Kenya. And putting a testimony in her tongue. Na kuweka ushuhuda ulimini mwake. So when she goes out. Kwa hivyo ninapoenda nje. Even before I left. Hata kabla niondoke. A Muslim was here. Muislamu alikuwa hapa. And he said, tell the man of God. Na akasema mwambie nabii wa Mungu. I want to receive that Jesus is preaching. Nataka nimpokee huyo Yesu ambaye anamhubiri. A restored church. Kanisa lililorejeshwa. In which the morning dew is throbbing. Ambapo umande wa asubuhi umesambaa. Is an empowered church. Ni kanisa
is the church with authority. She has a testimony. She can say, come to my Jesus. He will heal you also. She uses the word also. Also. Come to my Jesus. He will give you peace also. Hallelujah. Hallelujah. The morning dew. Umande wa asubuhi. And then when you read on, alafu unapoendelea kusoma, he says, anasema, that because of that, ya kwamba kwa sababu ya hiyo, the earth will give birth to her dead. Dunia itawazaa wafu wake. And he says, because of this, na anasema kwa sababu ya hii, now, sasa, the earth cannot conceal. Dunia haiwezi kufunika tena. Has slain any longer. Waliowawa juu yake tena. Or the blood ever stained on her. Au damu iliyomwagwa juu yake tena. That means the latter anointing of this hour. Hiyo inamaanisha upako wa nyakati za mwisho wa saa hii. Is indeed for the Messiah. Kwa hakika ni ya Masihi. How is it for the Messiah? Je, ni ya Masihi kwa kiasi gani? The latter anointing you see visiting Kenya here. Upako wa nyakati za mwisho mnaona kitembelea Kenya hapa. Is indeed intended. Kwa hakika inakusudiwa. To expose sin. That the earth may never conceal her slain, or any blood ever dropped on her. When the latter anointing comes, it will just expose things. You say, Allah, look, someone was murdered here. This is blood. I see blood here. Allah, someone was buried here. Allah, mtu alizikwa hapa. So the latter anointing will expose sin. Kwa hivyo upako wa nyakati za mwisho itaweka wazi dhambi. First of all in the church. Kwanza kabisa kanisani. And once sin has been exposed. Na punde dhambi inapowekwa wazi. Then the church, the body of Christ. Basi kanisa, mwili wa Kristo. This year. Mwaka huu. Will be compelled to bring forth a repentance revival. Italazimishwa kuleta uvivio wa toba. And that's why I said. Na ndio sababu nilisema. That the latter anointing. Kwamba upako nyakati ya mwisho. Is strictly for the Messiah. Ni ya Masihi pekee. It is not for Hollywood show. Si ya kujionyeshea kwa Hollywood. It is not for Nollywood show. Si ya kujionyeshea kwa Nollywood. It is not for Bollywood show. Si ya kujionyeshea kwa Bollywood. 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 Nollywood. Bollywood. Nollywood. Nollywood. Hollywood. Hollywood. It is for the Messiah. Ni ya Masihi. Why? Kwa nini? Because by bringing about a massive repentance revival. Kwa sababu kwa kuleta uvivio wa toba mkubwa. Then the Holy Spirit will prepare a glorious, radiant bride for the Messiah. Basi Roho Mtakatifu atamwandalia Masihi bi arusi anayenga na wa utukufu. Na anametameta. Na anametameta. Precious people. Watu wa thamani. I want to finish with Isaiah 32. Nataka nimalizie na Isaiah 32. Oh, I stop. Au nisimamie hapo. Only a few people say, please, oh, some kind of noise in a general direction I heard. I didn't even, I just had, was it okay, you can stop or you can continue a bit. Just a bit, right? Let us do it a bit because we have to go back to worship. This is celebrating the new year. Wacha tuifanya kidogo maana inabidi turudie kuabudu. Hii ni kusherehekea mwaka mpya. But you can see that the new year starts with the visitation of the Holy Spirit. Lakini naweza kuona kwamba mwaka mpya unaanza na mtembeleo wa Roho Mtakatifu. And also with the word. Na pia na neno. What Pastor Israel? Mchungaji Israel. What a mighty way to begin the new year. Ni njia kuu kiasi gani ya kuanza mwaka mpya. With the word. Na neno. When revival comes, people don't sleep much. Wakati uvivu unakuja watu hawalali sana. I see your eyes are red. People don't sleep much. Naona macho yako mekundu, watu hawalali sana. Sorry. That's the other day, that's the second, but we will continue a bit and then we'll take the guests. The book of Isaiah 32. Kitabu Is that agreed I continue or I'm disturbing you people? Tuendelee kidogo ama ninawasumbua. Okay, I will try. Nitajaribu basi. Isaiah 32.
Isaiah 32 verses 15 to 20. We'll read only one or two verses. Mustari wa 15 mpaka 20 tusome mistari moja ama mbili hivi. Isaiah 32 says this. Isaiah 32 yuasema hivi. Verse 15. Mustari wa 15. He says, anasema, till the Spirit is poured upon us from on high, mpaka roho amwagwe juu yetu kutoka juu, and the desert becomes a fertile field, nalo jangwa kuwa shamba lenye rutuba, and the fertile field seems like a forest, na shamba lenye rutuba kuwa kama msitu. Right there, papo hapo, you can already see the precursor, the beginning of that conversation. Tayari unaweza kuona utangulizi, mwanzo wa mazungumzo hayo. This conversation is generated from a desolation. Haya mazungumzo yanatokana na ukiwa. And he says, but when the Spirit is poured, na anasema lakini Roho Mtakatifu atakapomwagwa, in that desolation, that wilderness, katika huo ukiwa, hilo jangwa, he will bring forth growth. Ataleta kukua. Growth in the house. Kukua katika nyumba. That you may grow in the knowledge of Christ. Ya kwamba mukakue katika kumjua Kristo. You may grow in the knowledge of the Word of God. Mukakue katika kulijua neno la Mungu. Because only the Word of God that the Holy Spirit brings and reveals to you. Maana ni neno la Mungu pekee ambalo Roho Mtakatifu anawaletea na kuwafunulieni. Revealing the written word. Akifunua neno lililoandikwa. And revealing the revealed word. Na akifunua neno lililofunuliwa. Can root you. Linaweza kukupatia mizizi. Entrench you. Na kukuweka. And embed you. Na kukuingiza. Onto the deep. Katika vilindi. So no wind can shake you. Kwa hivyo hakuna upepo utakaokutingiza. So he's talking about the growth that the Spirit of the Lord brings into the house. Kwa hivyo anaongea kuhusu kukua ambapo Roho Mtakatifu huleta katika nyumba. But what amazes me, lakini kinachonishangaza, that from desolation, ni kwamba kutoka kwa ukiwa, comes growth, yatokana kukua, and then forests, na hata misitu. That means he's talking about maturity. Hiyo inamaanisha anaongea kuhusu ukomavu. Only the Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu peke can mature the bride of Christ, anaweza kumkomaza bi arusi wa Kristo, that she may attain the fullness of telos, ya kwamba akafikia uko mkamilifu au timilifu wa telos, of fullness of height, ya kukua kikamilifu, of Christ, ya Kristo. But I like what he says further on, lakini napenda anaposema hapo chini yake, he talks about two things, ananena kuhusu mambo mawili, the judgment versus this growth, hukumu dhidi ya hukua huu. He says, anasema, justice will dwell in the desert, haki itakaa katika jangwa, and righteousness live in the fertile field, na uadilifu utakaa katika shamba lenye rutuba. So when you read Jeremiah chapter 10 verse 20, kwa hivyo unaposoma Yeremia mlango wa 10 mstari wa 20, and you see the desolate house, na unaona nyumba ya ukiwa, that my tent is destroyed, kwamba hema langu limeharibiwa, and my sons are gone away from me, na wanangu wametoka kwangu, and none of them is left to pitch my tent, na hakuna yeyote aliyebakia kuniinulia hema, or to raise for me a dwelling place, wala kunijengea mahala pa kukaa. But you see that scripture manifesting in the church today, lakini waona andiko hilo likidhihirika kanisani leo hii. And he says, na anasema, that judgment will be in the wilderness, ya kwamba hukumu itakuwa katika jangwa, but where he has converted by the Spirit of the Lord into fertile ground, lakini pale alipogeuza kupitia kwa roho wa Bwana pawe ni shamba la rutuba, he says righteousness will abide, anasema uhaki utadumu huko. So you begin to understand the role of the Holy Spirit this year. Kwa hivyo unaanza kuelewa kazi ya Roho Mtakatifu mwaka huu, is to bring peace, ni kuleta amani, eternal peace, amani ya milele, by drawing the church to righteousness, kwa kulileta kanisa katika uhaki. Let me read it so you understand it better. Hebu nisome ili muelewe vizuri zaidi. And he says, na anasema, the fruit of righteousness will be peace, matunda ya haki yatakuwa amani. And he says, the effect of righteousness will be quietness and calmness.
confidence forever. Na anasema matokeo ya haki yatakuwa utulivu na matumaini milele. A church that is visited by the Holy Spirit. Kanisa linalotembelewa na Roho Mtakatifu. Is a church that lives in the fear of the Lord. Ni kanisa linaloishi katika kumwogopa Mungu. For those gathered here and outside this stadium. Kwa wale waliokusanyika hapa na nje ya uwanja. And millions tuned in by radio. Na mamilioni wanaosikiza kupitia masafa ya radio. Across Kenya. Kote Kenya. They are moving closer to this. Let me announce to you. Wanasongea karibu na haya. Hebu niwatangazieni. They have become a sensitive church. Wamefanyika kanisa makinifu. Every time the Lord speaks to me and I announce on radio. Kila wakati Bwana anaponinenea natangaza kwenye radio. I always see a sensitive church. Kila wakati ninaona kanisa lililo makinika. I see wailing across the villages, the cities, the towns. Ninaona kuomboleza kote katika vijiji na miji na miji. Some people plunge themselves right into a dry fast. Watu wengine wanajiingiza moja kwa moja katika kufunga kavu. That is a sensitive church. Hilo ni kanisa lilo makinika. And he says that church. Na anasema hilo kanisa. Hearkens to the fear of the Lord. Linautilia maanani kumwogopa Mungu. And when she's hearkened to the fear of the Lord. Na wakati limetilia maanani kumwogopa Mungu. She will have peace and quietness and confidence forever. Litakuwa na amani na utulivu na ujasiri milele. Meaning. Kumaanisha. She's repentant. Limetubu. And reconciled with God. Na kupatanishwa na Mungu. And once reconciled with God. Na likishapatanishwa na Mungu. She can now live in quietness and peace forever and ever. Linaweza kuishi katika amani na utulivu milele na hata milele. Precious people. Watu wa thamani. This year. Mwaka huu. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Is coming to reconcile the bride of Christ. Anakuja kupatanisha bi harusi wa Kristo. With the groom. Na bwana harusi. With the Messiah. Na Masihi. This year. Mwaka huu. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Is coming with a yardstick. Anakuja na kijiti cha kupimia. To measure 1,000 cubits. Kupima dhiraa 1,000. And move the body of Christ. Na kusongeza mwili wa Kristo. Deeper and deeper into the life of God. Kwa vilindi na vilindi zaidi vya uzima wa Mungu. Thank you for allowing me to share this. Asante kwa kuniruhusu nishiriki haya. I would have wanted to continue. Ningalipenda sana ni into the book of Acts and move on to Amos chapter 8. But precious people, thank you. Asante. Thank you. Asante. And I say to you, na ninawaambieni, this new year, mwaka huu mpya, shalom. Shalom. Shalom unto you. Shalom kwenu nyinyi. Shalom unto you. Shalom kwenu nyinyi. Shalom unto your families. Shalom kwa jamii zenu. Where you had war. Pale mlikuwa na vita. Trouble. Na shida. Pain. Na uchungu. Difficulty. Na magumu. In that situation. Katika hiyo hali. I stand here now. Nasimama hapa sasa. And say for this year. Na nikisema kwa mwaka huu. 2012. Mwaka 2012. I speak shalom. Na nena shalom. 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 Shalom this year. Shalom mwaka into your lives. Kwa maisha yenu. Your churches. Makanisa yenu. Your homes. Kwa manyumba zenu. Your nations. Kwa mataifa yenu. The peace of God. Amani ya Bwana. That surpasses all human comprehension. Ipitayo fahamu zote za kibinadamu. Be with you this year. Iwe pamoja nanyi mwaka huu. And remember. Nakumbuka. The Lord led me to stand here. Bwana aliniongoza nisimame hapa. And decree for all those tuned in and listening here and out and wherever. Na kutangaza kwa wote walio hapa na wanasikiza kupitia masafa na kokote pale kule nje. That there is a new door opening to your life. Ya kwamba kuna lango jipya linafunguka maishani mwenu. A door of favor. Lango la kibali. Blessings and peace. Baraka na amani. Peace with God. Amani na Mungu. Through righteousness of the Lord. Kupitia kwa uhaki wa Mungu. The Lord bless you. Bwana wabariki. Can I ask one, two questions before we finish? Je, naweza uliza
kuuliza swali moja ama mbili kabla tumalize. How can you summarize this year, this past year, in 2 minutes, Bishop? The worst thing is to give a lecturer 2 minutes to say something, right? Hallelujah. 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 I have picked the words of the Holy Spirit. Nimeyachukua maneno ya Roho Mtakatifu. That in this year, lakini katika mwaka huu, the Holy Spirit will help me. Roho Mtakatifu atanisaidia. How precious. I was talking about the church help them, because we are walking together. The Lord is helping you all the time. The church now, what have you seen? It has been a tremendous year, right? The ending year has been very tremendous. Very tremendous, right? Because the Holy Spirit visited us more heavily this year. Has he promised a bigger visitation? Yes. The coming year has this a one big here. This year we have entered has been promised to have a mightier visitation than what the Holy Spirit promised in January last year. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Bishop. Asante, Askofu. You know, in a word, so we can leave now. Prepare for leaving. I have listened this evening, yes, or rather this morning, yes, about the role of the Holy Spirit. Yes. And now I know that we can only depend on the Holy Spirit. Thank you so much. The Lord bless you. Before you leave, what worship song can we sing? The young man that plays the Kinyarwanda song, oh, if you could play that today. The Lord has blessed you very big, that young man. Even the keys you touch, we have never heard those keys. Take your time and adjust the keyboard. Take your time. That song is, the word is Semana. Neno ni semana. Semana, right? Thank you. Semana. The keys he touches are very, very unique keys. Zile key anazotumia ni za kipekee. And he worships as he plays the keyboard. Naye anaabudu anapocheza kinanda. We bless the Lord for the Rwandese worship team. Tubariki Bwana kwa ajili ya kikundi cha kuabudu cha Nyarwanda. The Kenyan worship team also, we bless the Lord for you. Kikundi cha kuabudu toka Kenya pia nasi tubariki Bwana kwa ajili yenu. It is not a competition. Sio mapishano. We are worshiping together. Tunaabudu pamoja. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. There is power here, right? Kuna nguvu hapa. Look at the way the Lord is touching people. Tazama jinsi Bwana anavyowaguza watu. Thank you, ushers. This year, ushers are blessed. Mwaka huu mashemanzi wamebarikiwa. All of you ushers. Nyinyi wote mashemanzi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Even the hospitality team this year, they have been touched. Hata kikundi cha hospitality mwaka huu wamekuzwa. Please don't do that. It takes time to tune it. But when he gets it, it's perfect. You can hear now.
Semana, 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 roho wangu. Let him alone sing. Semana. Reduce the microphone away from you. Watch your hand, yes, aimbe. I love to naingia kwa chorus, si ndio? The last service is this morning. It will be a mighty healing service. Thank you, Jesus. Semana, semana, semana.
Speak to me, Lord. Speak to me. Speak to me. Oh, my Lord. Speak to me. Speak to me. Speak to me. Oh, my Lord. Semana, oh semana, oh semana, na cuidade semana, oh semana, oh semana, semana kwa mwaka mpya na roho yangu semana semana na roho yangu semana semana, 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 semana. Semana, oh, ouro, semana, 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 semana. Muito semana, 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 semana. Semana, roho yangu. Semana, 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 roho yangu. Semana, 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 na cuidade semana, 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 semana. Semana, semana,
semana royamu semana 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 royamu semana Semana, nunca mais.